Mtazamaji, kama vile unaona hapo kwa screen, aliyekuwa chairman wa IEBC Wafula Chebukati sasa anamtaka kiongozi wa Azimio la Umoja Raila Amolo Odinga atoe ama aoneshane zile videos ambazo alikuwa amezungumza pale Jakarana, na akasema kwamba Wafula Chebukati ama akona videos clips za Wafula Chebukati pamoja na wanazo wengine wa IEBC wakiingia nyumbani kwake na wakimuomba awape ongo ili wamtangaze yeye kama rais. Wafula Chebukati amezungumza na akasema kwamba anataka sasa kiongozi huyo wa Raila ama wa Azimio la Umoja Raila Odinga haoneshane hizo video ambazo alisema kwamba Wafula Chebukati alikuja kwake nyumbani, lakini pia haoneshane wakiongea na kusema kwa kuuliza ama Chebukati kumwambia anataka ampe pesa ili amtangaze kama rais. Mtazamaji, hii inaweza ikawa mambo ngumu sana kwa kinara wa ODM Raila Amolo Odinga kama hana hiyo video, kwa sababu Wafula Chebukati huenda hakaweza kumpeleka kotini na kuweza kumshtaki kwa kumharibia jina na kusema kwamba alikuwa anataka ongo.